Mheshimiwa Gavana wa Marsabit County, Mstahiki Muhammad Mohamed Ali, the First Lady Mama Guyo, Her Excellency Mamare, Your Excellency Mama Roda, wageni tajika ambao wako hapa siku ya leo, mabibi na mabwana, amjambo. Najua nimekaa sana kwa jua na yangu itakuwa ni machache. Nitaongea tu kwa kifupi kwa sababu nia yetu kubwa leo ni kuweza kusikia sauti ya His Excellency aweze kutoa hotuba yake na kutoa maono yanayohusu maendeleo katika kaunti yetu ya Marsabit. Kwanza kabisa nashukuru Mungu. Tangu tuanze kampeni zetu ametulinda, hata kama jamii ya Marsabit County, Mungu amekuwa mwema kwetu, hata kutokana na ukosefu wa usalama na mambo mengi ambayo tumepitia, Mungu ametuonekania, ametutunza, ametulinda, ametupa amani na usalama, na tuna sababu nyingi sana ya kushukuru kwa sababu hata katika kampeni zetu tumeweza kutekeleza ama kufanya kampeni zetu kwa amani, tukapiga kura kwa amani, tukashindana kwa amani, tukakubali ushindi, walioshindwa wakakubali kufanya kazi na Gavana Kayo, na hayo yote ni mambo ambayo Mungu ametekeleza. Kwa hivyo mimi kwangu nasema ni shukrani nyingi sana kwa Mungu. Kwa washindani wetu, hasa ndugu yangu Chachu Ganya pamoja na timu yake yote, hata wale wengine ambao hawako nasi siku ya leo, wote tunawapongeza, tunawashukuru, wametupatia ushindani mkubwa sana. Na hiyo inaonyesha jinsi ambavyo tumekomaa kisiasa na pia kidemokrasia. Kwa hivyo jamii yetu ya Marsabit, bila kutaja jamii hii ama nyingine, tunawapongeza sana. Kwa washindani, tunawapongeza sana. Na iti hamunge tupatia ushindani huo, pengine tungejiamini sana, na pengine tunyamaze, tulale, pengine hata tukose. Lakini kwa sababu ya ushindani ambao umetupatia, tumefanya kampeni kwa bidii, pia mkafanya kampeni kwa bidii, mkaendea jamii zote, sisi pia tukaendea jamii zote, na kwa mapenzi ya Mungu tukaweza kushinda. Kwa hivyo yale yamefanyika ni kwa mapenzi ya Mungu, na wakati mwingine pia huko baada ya miaka tano utarudi uwanjani tena uweza kuomba wananchi wetu wa Marsabit County nafasi nyingine tena ya kuweza kuongoza. Wakati huo tutapatana tena, lakini kwa sasa kile naomba ni hivi: maoni ambayo mko nayo, maono ambayo mko nayo, mikakati ambayo mko nayo, kwa sababu nakumbuka ndugu Chachu akisema kwamba maono yake ni kuhakikisha kwamba Marsabit amerudisha amani. Na tulifanya kazi pamoja na yeye hata tukitafuta amani, kwa sababu alikuwa mbunge wa Nodor. Kama kuna maono mengine na mikakati mingine ambayo amekuwa nayo, kuja tuzungumze pamoja, come and share with us so that we can implement these plans you have together, because amani ni ya kila moja. Sisi wote tuna jukumu hiyo. Ya pili, wananchi wetu, najua mmetupatia kazi. Your Excellency, wale ambao wametupigia kura ni wachache ikilinganishwa na wale wote ikijumuishwa pamoja waliopigia wapinzani wetu. Kumaanisha kwamba wale ambao hawajatupigia, wale walipigia Chachu, wakapigia Kelo, wakapigia Sunya, wakapigia na profesa na wengine, ukijumuisha pamoja ni watu wengi sana. Kumaanisha kwamba sisi tuko na nafasi
ambayo ni finyu lakini ambayo tunastahili kujitahidi sana ili kuweza kufanya kazi ya maendeleo, miradi ambayo tumeipanga. Nyingi ya miradi ambayo tunapanga kufanya, mengi ni yale ambayo tumeanzisha na tunahitaji kukamilisha. Na najua vizuri kwamba watu wa Masabet mmetupatia nafasi kwanza kabisa kukamilisha miradi ambayo tumeanza. Kwa hivyo, Your Excellency, tuko na kazi, tuko na jukumu. Mmesikia wabunge wateule wa kaunti wamesema wako tayari kufanya kazi. Tunawashukuru. Isiwe tu ni maneno, iwe ni matendo. Sababu wanasiasa wanasema mambo mengi sana. Lakini hiki kija kuja kutekeleza, unajua vizuri kwamba utakuwa na mabwana wengine. Unajua kichwa cha serikali kwa sasa ni Gavana Kayo. Kwa hivyo ukitaka kufanya kazi kama mbunge mteule, lazima ufanye kazi na Gavana Kayo. Ama namna gani watu wetu? Kwa hivyo kama utakuwa na bwana mwingine, kiongozi mwingine nje ya kaunti ambaye atakwambia fanya hivi, sema hivi, nenda hivi, kaa chini, inama, inuka, hautaweza kufanya kazi na Gavana Kayo. Kwa sababu siasa ni kuaminiana. Tusipoaminiana, kutekeleza kazi pamoja itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo kwa wateule wabunge wetu wa kaunti, jameni, laiti mungejua. Kwa saizi nasema laiti mungejua. Tafadhali shikeni mkono ya Gavana Kayo ili muweze kufanya kazi pamoja. Rasilimali ya kaunti, mipango, mikakati, miradi itapangwa na kaunti, itapelekwa bungeni, bunge ipitishe, bado senti iko kwa Gavana Kayo. Kwa hivyo lazima tushirikiane. Ni kitu ya lazima. Lazima tufanye kazi pamoja ili tuweze kusuluhisha shida ya watu wetu wa Masabi. Lakini kama kutakuwa tukishindana nani ndio nani, hapa watu wetu wataumia. Na miaka mitano ukimbia mbio sana bila wewe kujua, imefika tena wakati ule mwingine wa kura na watu wetu watatuuliza maswali. Kwa hivyo kabla ya maswali tuweze kuungana na serikali ambao leo tunasherehekea kuapishwa, tuweze kutekeleza kazi kwa moja, kwa kuaminiana. Let us trust each other. If there is no trust between us or between us and the county government, county council or county assembly, I'm sorry, then the work will be very difficult. So we need to work together ili tuweze kushughulikia shida. Si heri kutangaza shida, shida ziko. Hata saa hizi mheshimiwa mteule mbunge wa Laisamis ndugu yangu Loropili amesema saa hizi kuna njaa. Na kweli kuna njaa. Mnajua vizuri misimu minne, four seasons we have not had good rains. Kwa hivyo sisi ambao ni wafugaji, najua vizuri kwa wanyama wetu hakuna nyasi au malisho, hakuna maji kwa jamii na hata kwa wanyama. Ni changamoto ambayo tumekumbana nayo zaidi sasa ya miaka mitatu. Na sote tunajua. Kwa hivyo kama hatutashirikiana, itakuwa ni ngumu sana kusuluhisha shida hizi ambazo ziko. Zingine si ambazo tumesababisha. Ni natural phenomenon, nime happen, hakuna mvua. Your Excellency, hata mwezi wa 10 na 11 mvua ambao tumetarajia, tunaambiwa na wale ambao ni wanahewa ama wanaanga, wanatuambia vizuri, mvua haitakuwa ya kutosha. It will be below average. Kama itakuwa below average na tayari hatuna, je, hali yetu itakuwa rahisi? So, kwa hivyo kile tunasema ni kwamba hali itakuwa ni ngumu zaidi, lakini sisi tumechukua jukumu, tutahakikisha tutafanya kile ambacho tutaweza kuhakikisha kushughulikia shida ya watu wetu wa Marsabit. Your Excellency, uongozi anayejua changamoto zake ni yule ambaye amekalia kiti ama yule ambaye amepewa nafasi ya kuongoza. Yule hajui, huwezi ukamwambia hata akaamini. Kumaanisha wale ambao hawajakalia kiti cha governor hawajui ile changamoto governor hupitia wakati anajaribu kushughulikia shida zote. Na mnajua vizuri Masabit ni pana sana watu wetu.
kutoka ile rate mpaka Moyale mpaka sijui wapi na wapi. So kila nasema ni kwamba wale ambao watakuwa kusema governor hajafanya hivi, governor hajafanya hivi, governor hajafanya hivi, laiti mungepewa nafasi siku moja kukalia kiti, mungejua changamoto ambazo tunapitia. Lakini kile nasema ni hivi, tunashukuru umetupa nafasi na mtushike mkono, kwa sababu kama hatutashirikiana na nyinyi pia wananchi, hatutaweza kutekeleza yale ambayo tunastahili kutekeleza. Tunaomba ushirikiano wa County Assembly. Najua vizuri tuko na kazi ya kuweza kuchagua speaker na kadhalika. Tunastahili kuwa na speaker wale ambao watakuwa wakishirikiana na governor kuhakikisha kwamba yale ambao tunapeleka bungeni yatashughulikiwa kwa haraka na kwa sababu ya faida ya watu wetu wa Marsabit. Sitasema mengi kwa sababu mumetaja mambo ya amani. Na amani ni muhimu kwetu sote. Urike iwani nije duko. Kwa Kiborana unasema, nagawancho kes angafeda. Akasimo siwa kes. Nagano jen ni angafza he. Nucho fti ito jachugam. Atilen dukumugam. Ito jachugam. Aka nagatisi. Anlen nagatis. County Commissioner Anlen nagatis. Timisaka security. Amoyo atin namhama namuanam tundem. Nam lupu namabarbaz. Nam orima namabalis. Salifte o site na mkia kunevelu mkingie tena mamaro site silesi inakafu uyamisho silesi mtoko nuchufti nagaha ni sibrine naga marsabitike de bisuka naga ka marsabitike tisuka akana uwa maendeleo le ulinaso yona mi workesi ya yona mi bechara urloja yona mi tise ulinin hori fate njeni akamin uwa maendeleo ulinaso dandi itata atilen jukumuka orandichi jukumuka burjichi jukumuka rendilichi jukumuka na michufti ko sila tanke jichi jukumuka mheshimiwa le kutoa pamoja na wengine ambao tunatoka hapa hapa juu shrine tu hapa imekuwa ni ngumu kuweka amani kila siku ngombe hata mbuzi inakuja kuchukua mchana mchana majambazi hawapiti binguni wanapitia ndani ya misitu wanachukua wanaenda na hawajawahi shikwa. Wanaua, wanaondoka. Wanaiba, wanaondoka. Hawajawahi patikana. Tuko na machifu. Tuko na wazee. Hao ndio tutawatia tuita tukitaka kujenga amani, lakini hawapatikani. Wanyama hawapatikani. Sisi wote tuko na jukumu. Najua kama aliweka mikakati kitambo. Laiti kungekuwa na njia. Turudishie bunduki. Home guards wakuwa na bunduki wanachunga kila mahali ili tuweze kuweka amani na usalama kila mahali. Yangu ni hayo tu kwa ufupi. Yeah.